Tumekuja mpaka kwako mpaka Mwanza ukikaribisha waziri mkuu, na ni heshima kubwa sana wewe kufika hapa leo. Asante waziri. Bondo oye! Raila Odinga oye! Kenya oye! Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na familia, ndugu waombolezaji wote walioko hapa Bondo na kwa nchi ya Kenya yote, mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli, waziri wa ujenzi kutoka Tanzania. Tumefika hapa jana pamoja na ujumbe wangu wa watu 13. Tumekuja kumpa pole Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na Wakenya wote. Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete anawapa pole sana wananchi wa Kenya, lakini anaipa pole sana familia ya Mheshimiwa Raila Odinga kwa kupotelewa na mtoto wao mpendwa Fidel Castro Odinga. Kijana huyu, kama mlivyohudhuria wananchi wengi hapa leo katika mazishi yake, inadhihirisha jinsi alivyokuwa anapendwa na wananchi wengi wa Kenya. Na mara nyingi katika maandiko matakatifu yanasema sauti ya watu wengi ni sauti ya Mungu. Kwa vile tumeweza kuunganika wengi hapa kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuomboleza kifo cha mpendwa wetu Fidel, umoja tulioonyesha hapa ni vyema tukauzingatia umoja huo ndani ya Wakenya wote. Amani ni kitu muhimu sana. Nchi nyingi duniani zimekosa amani kwa sababu hazikujenga amani hiyo. Tuishi maisha mazuri ya upendo aliyoyaishi mpendwa wetu Fidel, lakini tufate nyayo zake katika kuhakikisha kwamba ndani ya Afrika Mashariki, ndani ya Kenya, ndani ya Tanzania, ndani ya Uganda, ndani ya Rwanda, ndani ya Burundi na nchi zote katika Afrika tunakuwa na umoja wa kweli, tukiishi na tukimtanguliza Mungu mbele. Ndugu zangu wana Bondo, natoa pole sana kwa familia ya mzee wetu Raila Odinga pamoja na familia yake yote kwa kupotolewa na mpendwa wao. Lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tuendelee kukaa chini sisi pamoja tukimuomba Mungu aendelee kutuenzi na kumhurumia ndugu yetu mpendwa aliyetangulia mbele ya haki. Salamu zingine zimetoka kwa mzee wetu mzee Mkapa ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania, naye amesema nitoe taarifa hizi za pole. Mwingine ni waziri mkuu wetu kutoka Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda, naye anawapa pole sana. Ndugu zangu, ninawapa pole sana. Mungu ni mwema. Tutaendelea kuombeana na siku zote tusimame imara katika kulinda heshima ya Wakenya wote na Watanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mungu ni mwema. Erokamano. Asanteni sana. Kwa ndugu zangu wote Wajaruo ya Ore ya Ngima, Wajumadara, Machigina, poreni sana. Na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asante sana waziri. Samaki wa Tanzania waliruka wamekuja Kenya, utakula samaki ya Tanzania na ya Kenya huku. Asante. Sasa tena tuna kiongozi kutoka nchi ya Zimbabwe. Hebu sikize, wengine wataongea baadaye. Koro wadwa nu winji wa maber wangejo telo madongo dongo. Tuko hapa na wageni kutoka nchi mbalimbali.